Siku tano zikiwa zimesalia kabla ya kivumbi kutifuliwa siku ya Jumanne, vigogo wa NASA hii leo wamekuwa katika dakika za lala salama na kufanya kampeni zao katika uwanja wa Kapkatet, Kilgoris, Sogo, Mau na kukunja jamvi lao la siku hii uwanjani Suswa. Semeni nane nane, nane nane, ni siku ya mabadiliko Kenya. Hii uchaguzi inakuja haina kipimo yengine. Na hii matokeo mnaona hizi kamera zetu hizi smartphones. Hiyo yote watapeperusha ili wakihesabu tunahesabu. Wakijumulisha tunajumulisha. Wakirusha tunarusha. Wakitangaza tunatangaza. Odinga na kikosi kizima cha NASA wakiapa kuimarisha haki za jamii za wafugaji pamoja na kuhakikisha kuwa serikali imeweka fedha tosha kukuza kilimo ya mifugo wao. Dhulumu ya kihistoria dhidi ya jamii ya Maa tutahakikisha kwamba tumesuluhisha kwa kutekeleza ile ripoti ya Truth, Justice and Reconciliation Commission report. Sawa? Haki dhuluma za kihistoria zile zilizofanywa jamii ya Maasai wa Naro, Kajiado, Samburu na Maasai Laikipia, hizo tutahakikisha sisi Truth, Justice and Reconciliation inafanyika. Siasa hizo za NASA zikipiga darubini serikali ya Jubilee, huku wakaazi wa Naro wakionywa dhidi ya kuipa serikali hiyo muhula mwingine. Tumesema ya kwamba tumekuja declaration sema Raila Amolo Odinga. Katika mikutano ya NASA katika kaunti ya Narok, Bomet na Kericho, wameapa kuhakikisha kwamba wamezua kura nyingi zaidi siku ya uchaguzi. Hapo kesho muungano wa NASA utaendeleza kampeni hizo kwa kutua katika maeneo ya Kisumu, Kakamega, Busia na Siaya. Stephen Leto, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa Suswa katika kaunti ya Narok.